Na mtazamaji, huku hayo akiarifiwa, bunge la kaunti ya Garissa limeongeza sauti yake na kumshutumu vikali naibu rais Rigathi Gachagua kwa matamshi yake dhidi ya mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi Nurdin Haji. Wakizungumza mjini Malindi, viongozi hao wameeleza ghadhabu yao wakisema kwamba matamshi ya naibu rais yanakwenda kinyume na sheria, ikizingatiwa matamshi hayo yanaweza kuathiri usalama wa taifa na uwiano nchini. Tuko hapa leo kushutumu matamko ya Deputy President Bwana Rigathi Gachagua, yale ambayo yameshtua sana wa Kenya wote, kwamba yale ambayo yasema hayafai kutoka kwa mtu kama yeye ambaye ni Deputy President. Hayo yanaweza kusababisha mabaya zaidi, na ningemshauri kama speaker wa Garissa pamoja na wenzangu vile walivyosema na kubaliana nao kwamba hayo hayafai, yanaweza kutatiza usalama na utangamano ya nchi yetu. To tell one Rigathi Gachagua to apologize to Kenyans, to apologize to Nurdin, and to apologize to the president. I want to take this opportunity first to say all of us, we were against this punitive finance bill, and we're happy now that the president, using his wisdom and seeing that what the people want and the will of the people, he has withdrawn the finance bill, and we're happy about it, and that is what we want. I want to condemn the utterances of the deputy president of this country, His Excellency Rigathi Gachagua, for calling out on Nurdin Haji and calling him incompetent. Nurdin is there by merit. He has served this country in different capacities, and his work is known all over. So, Mr. Gachagua, stop profiling Kenyans. We are not guests in this country. We are equally a shareholder of this country. And please refrain from such utterances next time.